Mbona wewe? Unaogopa nini? Siogopa kitu. Kunywa shangazi. Wewe mwanamke wewe. Huyu nani? Wewe mwanamke kwani nilikwambiaje wewe? Naongea na wewe nilikwambiaje kuhusu hao watoto? Sasa mje kwa shangazi yako. Shangazi yake nani? Alafu wewe dada yako hajakwambia jambo? Kwa nini mume wangu anakuwa na tabia mbaya na mimi? Hizi mbaya huyu baba yake ni nini? Unanyanyasa. Na wanyanyasa lengo lako unataka sifa kwa watoto wasi ndio. Na wewe mama dada yako alikwambia nini wewe? Wewe dada yako alikwambia nini? Siliombeni msipite hapa kwangu nyinyi. Alafu wewe mtoto kwanza ondoka. Kwa nini unakuwa na roho mbaya? Mimi nina roho mbaya? Unataka wewe uonekane mzuri si ndio? Sasa wewe mtoto wewe kwanza hii soda hii. Babu unakunywa soda umenunua wewe? Wewe. Wewe hapo usije tena. Sawa? Umenielewa? Usinikalie kimya umenielewa? Hebu toka. Toka nyumbani kwangu hapo umenielewa? Toka tembea.